Wawa wasaweng mele majos ne balang sena luto. Wawa wasaweng mele majos ne balang sena luto. Jiwa superwoman mama. Jamani, kwa karibuni kigoma. Asante, asante. Karibuni sana kigoma. Jiwa ngenga landule majosi ni madangsena luto. Angisena baba, angisena yo malo. Angisena baba, angisena mama lo. Angisena baba, angisena yo malo. Angisena baba, angisena baba lo. Woma wasawengi wile majosi ni madangsena luto. Woma wasawengi wile majosi ni madangsena luto. Shia wongia ngalandule majosi ni madangsena. Kwa ufupi, mimi naitwa Kasim Gavura Mdingo, mjifadhi mambo ya kari, kutoka makumbusha Dr. Robinson. Jina la sasa naitwa German Iron. Ukisikia mtu anaitwa German Iron, mimi nimeshatembea kutoka hapa tulipo hadi Bagamoyo msalabani kwa mguu. Wanapona hii amani Afrika na msalaba, wanasema kwamba ni kaburi la Robinson. Kumbe maana yake Waingereza ndio anzisha Bible Anglican Church. Yeye Robinson alizaliwa katika mji mdogo wa Blantyre huko Scotland tarehe 19 March mwaka 1813. Noti Blantyre mara UK. Alifanya safari yake ya pili mwaka 1859, alitembea Afrika ya kati. Aliendea mpaka kwenye mto Zambezi ulioko kwa Zambia, akaubatiza kwa Victoria Falls. Kwa kwa kwanza tumshukuru sana mkuu wetu wa mkoa Batilda Buriani. Bila yeye kwa kweli tusingepata fursa hii kuja kutembelea makumbusho haya. Tunamshukuru sana kiongozi wetu. Hakika ametuheshimisha sisi kama vijana na wadau wote mkoa wa Tabora. Hakika tumefurahi na tumefarijika sana. Na sisi tutaendelea kumuunga mkono katika uongozi wake, lakini tuko tayari kubivie kuendelea kuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mashaimbuka ningespangeli ya siafele spende le matelepe la guana. We Saka lingua manembozi Saka lingua manembozi. We bagiti la lila.
yani atakia madorido mengi unashona. Amen. Watoto wangu, Mwenyezi Mungu wanusuru na kila shari, wanusuru na kila husda, amen. Waishi salama, amen. Mwenyezi Mungu wanusuru na kila ubaya, amen. Kwa baraka zako mlao, baraka kitu yote ni zako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeah, Molo, this is the kind of issue that I mean.